Yo wagwan my people tuko ndani ya Kibagare. Kibagare. Hey, and this is your boy Jude ndani ya Notikona Shujaz, na leo tuko na swali moja hatari sana. Unadhani one night stand inaweza lead to a romantic relationship? Na niko na wadhia hapa wa hii mtaa noma sana na they will represent jo vile itakuwa. Habari yako? Poa. Mtu nani? Maua. Maua. Yeah. Na una stay huko hivi kwa mtaa? Na stay huko Kibagare. Yeah. Vegas. Hey, Vegas. Yeah. Representing. Yeah. Noma sana. Unadhani one night stand inaweza lead to a romantic relationship? Yeah, one stand inaweza. Aje sasa? Because ni poa kukua one. Yeah. Unaona? Yeah. Ukiwa wengi fai. Yeah. In a heartbreak. One night stand inamaanisha mpatane na mtu kaa leo. Yeah. Na mjai ongea. Mm-hmm. So mu have sex na yeye. Hiyo inaweza lead to a relationship. Oh. Yeah, inaweza lead. Yeah. Anaweza kubamba. Yeah. And then you like his sex ama her sex. Yeah. Yeah. Alafu akubambe, mu make date. Yeah. At the end of the day atakuwa mtu wako maybe. Kwa hivyo akicheza fiti unaamka naye. Akicheza fiti yeye mnaenda naye. Noma sana. Niaje. Poa. Unaitwa nani? Naitwa Magi. Unatoka pia wewe Vegas? Yeah. Eh, representing. Unaona nadhani inaweza? Haiwezi. Haiwezi kwa nini? Kwa sababu unajua mshaserereka. Haiwezi. Kwa sababu huyo labda huyo boy amekuja just fun. Unaona? Naye sasa unajua anaweza kudanganyirilia hivi. Ukwe heartbroken, akikwacha ukwe heartbroken. Yeah. Unajua tena kwa heartbroken ni kitu ingine. So kibreak hati yako ingine. Ayiz. Niaje bro. Hey, poa sana brother. Mimi naitwa George ama Kalkas. Wa hii ghetto. Representing Vegas. Hey, Vegas, Kibagare, inadiri. Mbona dhani hiyo understand inaweza lead to a romantic relationship? Hey, mimi yenyewe mimi pande yangu, sidhani kai inaweza mimi. Hey, wewe unamanga kitu kio umeondokea. Hey, mimi ni kugonga, wengine bado kikamu wakama. Eh, hiyo ndio shughuli. Wakipita na jam. Wakikuja ni wote. Wakiendanga. Wakiendanga tu. Mimi naitwa Aziza, Aziza the Joker. Yeah. Mtu wa Imta na nimezaliwa hapa. Hiyo nyo umesema inaweza make inaweza kuwa romantic. Umecheki. Juu unaona sisi unajua kiwazungu wanapatangana wase once wanashikana na kuwa kiromantic na kuwa pamoja. Sasa huku kipata msemi janja na mmepata naye siku moja. Umecheki. Mtu akugroove na yeye. Na unaona? Alafu unajua tena msemi mnasirika naye mkitolea default. Default unaona? Sasa huwezi muacha. Alafu tena anakuchekeshia mfu. Mfuko imeshona unaona sasa ukisema ati yezi kuwa ndio kuna ile inakuaga ndio kuna ile inakuaga na mse ile ya siku moja ndio ni ile tu ni kama ka contract tumecheki ka contract ka siku moja kisha umekafunga umeshakafunga lakini juu si ka contract umepatana na ka mse itabidi umecheza naye lakini ameweza mtu ako fit unaona ameshona ameku iko fit brother inaweza make to Davido hii ndio mtaa yako eh hivi wana stand inaweza lead to romantic relationship upige young sick leo na mko ameongea alafu mdisi eh aje sasa sababu najua my boys sometime ukiona msichana amekuja mbaya inabidi unapita naye kisasa kwa sababu unaona ile relationship ya sahi si kaile ya kitambo na juu naambia ngo ukikaa rada utavukishwa vizuri ukikosa kukaa rada tunavuka na wewe kisasa ndio masana asante.